ni dhambi kuliko dhambi lenyewe unaposema kwamba maasi yangu madhambi yangu ni madogo na mimi bora kuliko wenzangu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watahsabunahu hayinan wa huwa 'inda Allahi 'azim na mnadhania kwamba ni madogo kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa mno usione udogo wa dhambi bali ona mtu utukufu na ukubwa yule ambaye unayemwaa ni dhambi kuliko dhambi lenyewe unaposema kwamba bana mimi nimezoea hivi ulimi wangu ndio ulivyozoea kwa hiyo unatukana unakejeli watu unadharau watu kwa ulimi wako na Allah mtukufu anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid hatamki neno lolote isipokuwa ipo karibu naye mlinzi ambaye anaandika lolote alitamkalo ni dhambi kuliko dhambi lenyewe unapokuwa unamwaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko unasema na ni maisha tutaishi mara moja kwa tutaishi mara ngapi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu nafsin da'iqatul maut